Mambo ni ngapi? Mambo ni matatu. Mambo ni mawili. Mambo ni matatu. Allah Baba. Gatieta. Will you keep quiet? Agumu tiri nyinyi. Tumoro manganga. Wewe. Mambo ya pombe upunguze ama uwache. Mukine kibudi. Ndio kwa nganga mtoyo. Kama ngamu to kuone. Kwa nini Mungu unatupatia punishment? Pinga! Tumalie! Aguamo! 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 Odinga! Mungu anapoteza. Wakati huu sasa tuache hii maneno ya kifua. God have mercy upon us. Very interesting. Mukisimama ambia watu vile tumepanga. Continue. No problem. Kwa mfano ukisimama hapa ambia watu tumeajiri walimu 56,000. He's a liar. A very bad liar. Maneno mengine ya maneno unajua sisi tumepanga share uko na share. Wewe share yako kaa nayo. Ukweli usemwe mchana. Sisi wote tunajua tunalipa tax na sisi wote tuko ndani ya serikali. Kila mtu yuko ndani. Ama namna gani? Sisi ya bana watu ya kutishwa? No. No. Atuwezi anza kuongea maneno ya past tense. The people of Kenya rejected you 5 times. Wamekukataa wa Kenya. You are now 8 years. What are you fighting for? Share ya kitambo imeisha. Share ya 2022 imeisha. Saa hii watu wameanza kutengeneza kama kuna share basi. Wanaangalia share ya 2027. Gachagua. Eh? Unataka kujifanya ujui Raila. Ati? Ujui Raila. Ndio. Nini? Ujui Raila ni nani? Bwana watu si wajinga bwana. Gachagua ujui Raila bwana Odinga ni nani? Na share ya 2022 iyo sasa ya kitambo wacha ya Ruto havana.